Huyo mtu anaongea, sina kwambia ni pastor. Akiongea unasema yes. Hadi anaturn familia yako against wewe. Yeah, aliturn my family for real. Mimi nilikuwa tumekosana na brother yangu na sister yangu, kila mtu nyumbani yako ananitaka. Kwa nini? Ati kwa sababu ya huyo mtu ati mimi namwekelea. Huyo mtu paka kanisa, mimi niliacha kanisa juu yake. Tulikuwa tunaenda kanisa moja. Akakuwa mzee wa kanisa. Mtu anakunywa pombe lakini yako mzee wa kanisa. Really? Anakunywa pombe, anakuja kwa nyumba, ati umetoka wapi ni? Na sasa nimetoka hustle. Mnapigana ile vita alafu unajua ni plot. Hey, Keng'ori. Aibu. Unajua Keng'ori alikuwa ananichunganga, kuna rafiki yangu hapa anakuja, nikipita hivi anapita hivi, anakuja aone niko. Nafika Thika saa hii, yeye jioni ameshafika. Amefika Thika? Yeah. Kukuangalia makutafuta. Ati huyo anadanganyanga anaenda Thika, kumbe anaenda kwa mabwana. Our guest today, Naomi, was married as a second wife to a church elder, but she claims that the conduct of this church elder was nothing close to church, leave alone eldership. And after 16 years, she called it quits. How and why? Let's get to learn some of these lessons on this episode of Tuko Talks. My name is Kingori Wangeshi. Let's dive in. Asante sana mama kutukaribisha hapa nyumbani kwako. Lakini jitambulishe kwa watazamaji wetu. Jina lako, unafanya kazi gani? Wewe ni mama, una boma, una watoto? Hivyo tukujue zaidi. Kwa majina naitwa Naomi Robai. Mimi ni mama wa watoto wawili. But niko single. Yeah. Okay, unafanya kazi gani? Nafanya kazi ya nyumba. Yeah. Naomi, tuko hapa kwa sababu ya maisha yako hasa ya ndoa. Tujue kilichoendelea, lakini kwanza kabisa tueleze ndoa yako ilikuwa namna gani kwa kifupi tu. Ulikuwa umeolewa na nani, kiaje hivyo, kabla tuingie ndani kabisa? Kwanza mimi nilipata kwanza mtoto nikiwa shule. Sikuwa nimeolewa. So nikakuja nikaingia kwa ndoa, but hiyo ndoa ilikuwa wazazi ndio waliniambia niingie kwa ndoa. Ile tu wakanipeleka mahali but hikuwaka. Hata sikukaa huko, nikatoka huko. Huyo mtu alikuwa mlevi nini, nikatoka huko. So kukuja kukaa home, nikakuja nikaenda kwa Nandi Hills. Si tuko na boma sasa mbili hapo, ni Kitale Nandi Hills. Nikarudi Nandi Hills nikaanza kufanya biashara. Tena nikapatana na mtu, so nikaza tena second born. Sasa hiyo sasa ndio ikakuwa wasi kabisa, huyo mtu akatoroka. But wazazi wake walinisaidia hiyo period ya. But nilikuwa bado niko kwetu. But ya wazazi wake, unajua sisi kwa Waluya mtoto unapeleka unanyoa. Hivyo wao walikuwa wananisaidia hata vitu za kununua za mtoto, walininunulia. Kabla tuendelee, ile ulipelekwa na wazazi ndoa ilikaa for how long? Ilikaa miezi I think 4 months. Okay. 6 months if is not, I'm not wrong, 5 to 6 months. Okay. Sasa umepata mtoto wa pili? Nimepata mtoto wa pili. So zikakuwa changamoto, but nikakaa nyumbani nikafungua tu biashara ya kuuza ndizi. So tulikuwa nauza ndizi, tukauza ndizi, but mamangu alikuwa supportive. Wazazi wa kina mtoto walikuwa supportive. But kijana hayuko, ametoroka akakuja Nairobi. So tukakaa hivyo, mimi nikakaa tu home hivyo. Ndio maisha nikaona haiwezi, ndio nikakuja Nairobi. Si nikaacha watoto home. Kwanza hata nilitoroka. Nikakuja huko sababu mama yetu alikuwa anasema mimi sitaki maneno ya watoto kuniacha. Yaani usimwachie watoto wakiwa wadogo, mwachie watoto wakiwa wale wakubwa kidogo wenye ateza, kwa sababu ya hizi hakuwa mtu akukaa. Alikuwa anakaa Nandi, anakaa Kitale. So hiyo ilikuwa ni ngumu. So mimi nikatoroka nikakuja huku. Nikakuja kwa kazini yangu Ruaka. Nilikaa Ruaka almost a year, nikapata kazi ya nyumba ya kwanza nikiwa Ruaka. Nikafanya kidogo tena nikarudi kazi nyingine nikapata huko Roresho. Sasa ilikuwa naishi tena na kazi. Huyo ni brother yake wako sasa hapa Kangemi. Nikakuja nikaendanga tena Roresho. Nikaenda Roresho, nikarudi kazi tena ya nyumba. So nikaenda kwa bank town. Vile nilienda kwa hiyo bank nikapatana na mtu alikuwa ananisaidia sasa sikuwa najua hizo details za bank, akanisaidia vitu za hizo nini, alikuwa msaidizi tu hapo. So bila alinisaidia hivyo tukapatana hapo. Kupatana ati tunachukuana, tukapatana tu ile kusaidiana hiyo mane. So nikiona patanga tu pesa kidogo naeka kwa hiyo bank naeka. So hiyo harakati kumbe
akona zake. Akafika mahali akaanza kuniongelesha, akaniambia amenipenda nini. Sasa simie uko desperate. Ukasema hebu ni try. Sasa ndio niliingia kwa hiyo ndoa. 2016. Yeah. Sasa ulipoingia alikueleza yeye ni mtu wa aina gani? Alikupeleka kwa wazazi wake? Ulimpeleka kwa wazazi wenu ama namna gani? Alikuwa mtu mzuri, but shida si kujua ameoa, akona bibi. Alikuwa ni mtu mwingine, ni mtu akona miaka mingi, but anakaa ako tu kama yani ni ule mtu mdogo tu, mwili azeeki, ako tu yani mwili yake ni ile ukimwona nafikiria ni kijana. So nikaona mimi nimeangukia. So baada ile ya kuendelea nikaona hii sasa mimi niko tu huku na yako mbali. So nikaona hapa ni kama kuna kitu. So nikaingia tu kwa hiyo relationship full force, ile huko zako, maisha inakupeleka nini, hiyo kazi tena ile ikaishanga. So sasa nikakuja nikakomboa nyumba huko juu na nikamove. Hamkumove na yeye? Tukumove na yeye. Tulikuwa tu sasa urafiki. Mimi nilikuwa maisha yangu nilitoka nyumbani nikasema naenda kutafuta kazi. Ninunue shamba penye nitakuja tu unajua kwa wazazi wetu, hata yes my father akona shamba kubwa, but huwezi jenga hapo. Ataweza kukupea shamba but huwezi jenga. Kimila. Kawaluya, yani ni kama wanasema sijui unakuja kunini yani kuna babangu alikuwa anasema enda utafute kazi, one day usikuje mlaania hapa yani si ati anamaanisha hivyo, msikuje ile mnagombana kwa boma mtoto wa mtu, unaona vitu kama hiyo. Ni kama tu yani ile kukupea ukue, but si ati ni mila. Nafikiri tu ile kukuambia independence. So mimi nikakuja tu Nairobi nikisema nataka tu nifanye kazi ninunue hata kama ni point nitakuwa tu sawa. So sasa mimi nikakaa huko juu. Sasa tukamove. Sasa akakuja. Kukuja ndiye ananiambia ako na bibi. Sasa tumekaa ndiye ako na bibi na bibi. Nikasema ako na bibi na watoto. Wangapi? 5. Tena wakubwa. So tukakaa. Sasa mimi nikakaa hizo nikapata tena kazi nyingine. Hiyo kazi tena ikaisha. Hiyo kazi ilikuwa mzuri, kakuwa tuna visirani, ikaisha. Tena nikakaa kwa nyumba. Sasa sio ndio atabidi atakusupport kidogo. Lakini uzuri yangu mimi huwasikai. Ni huku. Sister yangu anapikanga, naenda kumsaidia. Tunaenda tu kazi, ananipea 500, 600 hivi na tena narudi kwa nyumba. So tukaendelea tukikaa, but hiyo ndio ikakuwa tu sasa vita. Sasa at what point yenye mlikubaliana tukae chini kama tuishi kama bibi na bwana? Ilikuwa 2016, 2017. Hapana, 2016, 2017. Ndio tulikaa tu sasa. Mkakaa kwa nyumba moja kama bibi na bwana? Na bado ukajua ako na mke? Sasa nimejua ako na mke sasa. Hapo tumejua. Hata mke yake akafika mahali akajua kwamba sasa ako na mke mwenza. So ikakuwa ikakuanga ikakuanga vibaya. Yeye anakuja na kudanganya bibi yangu sio mzuri nini. Na kumbe hata ni uongo tu, yeye ndio wako na shida. Yeye sio mtu anaambilika, but ni mtu mzuri akiongea. Mimi nilikuwa tumekosana na brother yangu na sister yangu, kila mtu nyumbani hako ananitaka. Kwa nini? Ati kwa sababu ya huyo mtu ati mimi namwekelea. So tumekosana hata na masista zangu, sister yangu aniongeleshi. Hata juzi ndio nilikuwa namwambia wewe ndio ile siku ningetoka kwa hiyo ndoa, hii maneno ingekuwa sawa. Lakini unaona sasa nime waste my time 16 years. Zimeenda hivyo, hakuna kitu nimeachiwa, hakuna nini. So tukakuja, tukakaa, tunapigana. Anakunywa pombe, anakuja kwa nyumba, tumetoka wapi nini? Na sasa nimetoka hustle. Mnapigana ile vita, alafu unajua ni plot. Kengori. Aibu. Watoto wako wanaona mpaka kijana wangu anaingilia. Na kijana sasa ni mkubwa, alikuwa form 1 form 2. Tukakuja tena tukasa hiyo, tukakuja tukakaa vizuri, nikapata job nyingine mzuri. Hiyo job ilikuwa poa sana. Tukamanage na wazazi wake walikuwa wananipenda. Wazazi wake walikuwa wazuri sana, walikuwa wananipenda. So wazazi wake vile walikuja wakaingilia.
Sasa wanapenda mimi hata kijana mpaka sasa hivi wamekosana na kijana wao juu ya mimi. Yeah. So tukakuja tukakaa miaka kama 3. Huyo bibi akakuja akakufa. He, bibi kukufa we kwa Waluya ni maneno. Nakwambia bibi kukufa kwa Waluya. Sijue ndio umeua, sijue nini. Ikakuwa shida. But wakaenda wakafanya matanga ikaisha wakarudi. So ulienda matanga? Mimi siwezi nikaenda. Sisi wiko tuenda. So sasa hiyo sasa ndio akakuja sasa tukakaa vizuri, watoto 2 wakakuja wasichana. Tukakaa nao. Sasa kasichana kadogo ndio kabaya mpaka saa hii. Ndio hata kalifanya ile vita hii ilikuwa ya mwisho, huyo msichana ndiye alifanya So tukakuja na mtoto huyo mdogo na huyu bibi alikuwa nimemchukuanga tu kitambo. Huyu mkuu sasa huyu msichana mkubwa kwa hao. Sio mkubwa yeye ndio sasa watoto yani wa mwisho. Nikachukua bibi yani nikamkaa na yeye. Bibi alikuja ndio huyo vile wao walizikana wakakaa kwanza mwaka moja. Akatoto kakaambianga babake nateswa sijui nini vile tulienda huko nateswa kumbe ni uongo na nyanya yake. Sasa si mimi nikakuja. Vile nilikuja nikafanya nini? Nikakaa na ako katoto. Katoto sasa mtoto ni maneno. Kumbe anaambianga tu babake shindano pole maneno. Tunakuja tunapigana. Tena plot. Tena tunahama. Huyo mtu zingine anakunywa pombe, pesa hakuna. Wewe ndio unang'ang'ana unaenda kutafuta lakini atakuja kuambie wewe umenini. Mimi natoroka naenda kwa sister. Nikienda kuambia sister yangu anasema hapana wewe nao unakuanga na mdomo sijui nini. Sasa wewe unarudishwa wangu watu bila sijui unaongea sana. Wewe ndio uko na mdomo yao ongea. Na sasa yake kuja pasta nyuma mzuri. Kengu usicheke. Pasta nyuma. Huyo mtu paka kanisa. Mimi niliacha kanisa. Juu yake. Tulikuwa tunaenda kanisa moja. Akakuwa mzee wa kanisa. Mtu anakunywa pombe lakini akakuwa mzee wa kanisa. Really? For really. Sasa nadanganya. For really anakunywa paka saa hii ni mlevi kabisa chakai. Na ni mzee wa kanisa. Na ni mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa na ni mlevi. Ukisema hivyo wanasema unadanganya. Na mnapigana. Na tunapigana kwa plot. Wanahama tu. Tunahama the next plot. Tunatoka tena tuna shift kwingine. Tunatoka kama hapa nilikuwa naishi hapa mwanzo. Tukaenda pale chini kama unaenda Kabangware. Ukitoka hapo tukarudi hapo juu. Tukakuja hivi. Sasa kuachia tuliwachania pale chini. Yaani unamaanisha kwa society alikuwa mtu mzuri kabisa. Society hata wazazi wangu alikuwa hata alienda akanizikia babangu alikuwa anampenda sana. Yeah. Lakini kati yako na yeye hapo ndio shida ilikuwa. Shida ilikuwa hapo Kenguri. Shida ilikuwa hapo. Huyo mtu sijui alafu ukienda kazi umeenda kwa wanaume mnakuja mnapigana. Alafu mtoto wangu. So kuna siku hata niliacha mtoto wangu kwa nyumba. Hiyo ndio kitu ilikuja ikafile but mtoto hakuniambia but alikuwa mtoto clever. Huyo mtoto wangu anakuanga clever sana huyo msichana. Kijana hakukua. Kijana alikuwa ameenda Thika sasa. So msichana nikawaacha mimi nikaenda Thika. Thika nimeenda hizo kazi za sister yangu. Sasa sina kazi. Sasa za kupika. Za kupika hizo kwenda kutafuta kuhustle. Na anajua nikienda huko natoka huko na mchele, natoka huko na nini na vitu na mafuta nini naleta kwa nyumba. Na hakuna kwa nyumba kitu hata ya kukula. Na watoto wake si unasema mko na wao? Tuko nao. Sina wao, si ndio? Sasa watoto wake kabla wakuje, hata hapo nilienda mbio. Mtoto wangu akiwa high school alikuwa anakujanga anakuja. Kuna siku alikuwa anasijua anaambia mtoto wangu, kuna siku ulitoka nyumbani ukakuja kulala kwa hii kitanda, kuja ulale kwa hii kitanda. Mtoto wa nani? Wangu. My daughter. Yaani yule uliingia naye kwa ndoa? Huyo sasa watoto wangu, mimi sikuzaa na huyo mtu. Ilikuwa hiyo kutozaa na yeye ilikuwa choice uliamua? Niliamua because niliona huyu mtu ukizaa mtoto utampea nini? Utafanya ni mtoto atasoma kama wake hata kusoma ni shida nasomeshewa. So anaambia mtoto wako apande kwa kitanda. Kuna siku moja ni kama alikuwa anataka kumwambia. So katoto kangu kakakuwa scared kakaka nini. So mimi kukuja mtoto wangu hakuniambia. Ikakaa 1 week, the second week, the third week. Ndia na mtoto ananiambia. Niligoroka. Aliniambia ati sijui tulikuwa kati alimwambia ati nimepata huyu na vijana wengine kwa barabara. Na msichana naye akamwambia na wewe juzi vile ulikuwa unaniambia hapa sijui nini mama kama ameenda Thika ulikuwa unataka kunifanyia nini? Kikaumana.
Nikamwambia kumbe ulikuwa unakatasha mtoto wangu asiongee na huko nini, kumbe ulikuwa unataka ufanye yeye ndio tukaumana tukalete shida. Akasema unataka kunipeleka jela niende nifungwe, unataka kwenda nifungwe. Ikakuwa tena vita ile mbaya. So ni mzee wa kanisa unasema? Yaani ni elder kanisani. Hata sasa nasikianga penye alienda ndio sijui na kuanga elder, lakini sasa walimtoa kwa sababu ya kazi yake, anaendanga paka Sundays. Yeah. Okay. So huyo elder akakuja tena tukapigana tena hiyo tukasolve paka na masista zangu, akaenda paka Thika akaongea ikaisha. Na mimi ile sasa kitu nikuulize kabla uendelee. Jambo kama hilo ambapo linafanyika katika familia. Si ni aibu sana, ni haya sana. Sana. Hata sijaiongea hata watu wengi wajuangi. But familia yangu walijua kwa sababu vile nilienda huko na kiambia sister yangu wewe una supporting huyu mtu sijui nini. Kikiumana kabisa ndio nikaambia sister yangu, ndio sister yangu wakamuuliza baada anakana tu. Nikamwambia unajua mtoto akiongea kitu na wewe na vile nilikuwa nimekuamini, naona wewe ni mtu mzuri, mtu uko na watoto wako, mimi nashughulikia watoto wako, unaona kama nini mimi ni mjinga. Hiyo kitu iliniuma, ilinidrain, drain. Na unajua baada kwa hiyo ndoa niko tu. Nilikaa tena kama karibu 6 years ndio nikasa hii ndio kukuja kuumana kabisa. Yeah. Okay, nitakuuliza hiyo baadaye. Sasa mkaendelea mkasolve na mkaendelea. Tukasolve na tukaendelea, lakini watoto sasa wakatoka. Mtoto wangu hakukua. Watoto wangu wote wakatoka wakaenda Thika. Mimi nikabaki sasa peke yangu na watoto sasa wao. Sasa walikuwa wamemove on wote paka sasa kijana mwingine alikuwa anasumbua nyumbani amekuja. Sasa wewe ndio mama yao. Sasa mimi ndio mama yao. So mimi nikawalea tu, mimi sikuwa hata nashughulika. Uzuri yangu nilisema mimi siwezi pika. Au wapike watasema na wapikia. Kaka siana kadogo kalikuanga kisirani. Kuongelelea maneno yenye haiko, yenye umefanya, yenye hujafanya. Ikafika mahali sasa mimi nikasema maneno ya watoto nikaachana nao. So mimi nikakuja tena nikaenda Thika. Kwenye tukapigana. Kuna siku tena tulipigana tena tu ulevi. Akanipiga ati nimeenda kibarua. Sasa hii yenye naendiko saa hii. Nimeenda kazi, mjamaa anakuja kusema, ameona paka nimekuja na vitu nimebebana, nimefanya nini? Anaona amesema umetoka kwa nini? Nikifikiria sasa hiyo sasa kwa nyumba hakuna kitu. Yeye wakati ya corona walisimamishwa kazi. Hakuna kitu. Mtu anakuambia umetoka sijui kutembea na wanaume huko, wewe hatujatoka kazi. Na unajua Kengole alikuwa ananichunganga, kuna rafiki yangu hapa anakuja, nikipita hivi anapita hivi, anakuja aone niko. Huwezi enda mahali umeenda. Nafika Thika saa hii, yeye jioni ameshafika. Amefika Thika? Yeah. Kukuangalia ama kukutafuta? Kukutafuta ati huyo anadanganyanga anaenda Thika kumbe anaenda kwa mabwana. Sister yangu alikuwa anamuona anacheka tu hata aongei. Akimuona tu hivi sister yangu anaenda kwa nyumba acheke na ajifiche. Ulikuwa na uhuru? Ulikuwa na uhuru? Sikuwa na uhuru. Nani alikuwa analipa rent? Si yeye, sometimes hata mimi saa zingine nilikuwa nalipa rent. Yeah. Lakini chakula wewe ndio ulikuwa unanunua? Sana, kwa wingi mimi ndio nilikuwa na provide chakula. Yeah. Kazi alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa anafanya, yeye alikuwa huyu anaitwa security internal ama sijui internal security. Yeah. Security yani, kazi ya security. Yeah. Private lakini. Amefika Thika, wewe umeenda kufanya kazi. Jioni yako pale, atarudi nyumbani ama atakaa huko kwenye huko? Atangoja sister, watasolve na sister yangu asema ati mimi nimetoka kwa nyumba sijamwambia. Na nimemwambia naenda kazi ya sister yangu. Nimesikia kazi iko huko mimi naenda. Na wewe ulikuwa unamfuata hivyo? Sasa mimi namfuata wapi? Mimi namfuata yeye hakuwa mtu ati ya kusema kufuata kwa sababu yeye hakuwa mtu ati wa wanawake. Yeye shida yake ni pombe. Okay. Ya na kupiga na kumtu ako na ile inaitwanga mtu ule tu kupiga, yani kitu kitoka anataka mpigane. Mtu violent. Violent, yeah. Yeah. Okay. So sasa ikafika hapo, mimi nikakuja, sasa tukakaa vizuri, nikapata job, nikanunua, nikaweka vitu, nikaweka pesa. Kaambia sasa tuende tujenge nyumba. Wapi huko? Kwao. Sisi kwa walio mnaendanga kujenga nyumba kwao. Yeye hawezi. Kwa nini? Huyo mtu achana na hii. Hata sijui nikueleze. Ni mtu tu wako. Sasa tukatoka tukaenda kujenga, mimi nikanunua, tukagawa. Yeye akachukua loan kazini.
Mimi nikaongezea pesa zangu, hata pesa zangu zilikuwa mingi. Nikaenda tukasimamisha nyumba. Ilikuwa tu nyumba inaitwanga semi permanent, sio permanent, semi permanent. Tukatengeneza ile, kutengeneza ndio watu wa kutengenezewa, kubomea nyumba, ile kutengeneza. Unajua ushago kuna mchanga ingine inatengenezwa round 1, round 2, round 3. Nyumba inakuwa smart sana. Hiyo yote nikafanya, na hiyo ni pesa yangu. Hata kufunika ile, kuna kisegese ati watu wanakuja unachinja kuku. Watu wanini, hiyo ilikuwa mimi. Kuku inatokanga kwenyu. Sasa ni kazini yangu alikuwa saidizo. Nilienda kwa kazini yangu akanipea kuku, nikakuja na nikaenda kununua. Sio sikutaka kumpea mzigo kwa sababu ako Tuko ushaga kwa well hapo. Nikanunua kwake, nikakuja na hiyo kuku. Kukuja tukachinja, tukamaliza hiyo nyumba. Nyumba yangu ikaisha. Vitu nikabeba, vitu zingine zilikuwa hapa zangu nikapeleka huko. So kukuja tukarudi Nairobi tena vizuri. Yeye alikuwa huku, mimi nikabaki nyumbani. So wazazi wake walikuwa wazazi wazuri. Wazazi wazuri sana, understanding nini. Hata unawaeleza nasema kijana wangu ndio mbaya, au wanajua kijana wangu ni mbaya. Lakini sisi kwetu walikuwa wanajua mimi ndio mbaya. So tukakuja hivyo, sasa ndio kuishi sasa vizuri. Kuishi ya vita. Mpaka na watoto wanaingilia. Maisha ingine ufikirie, hata nikafikiria nijinyonge. Sasa nikasema hata nikijinyonga, huyu ako na watoto wake, na mimi huyu ako na sasa mama mwingine ndiye aliniambia, huyu ako na watoto wake, huyu ako na watoto nini, wewe uko na watoto wako. Sasa nini hapo mnataka uchukue nini ujinyonge? Utaacha watoto wako na nani? Mtu amekwenda kukuharibia CV paka kwa church huwezi enda, wamama wa kuheshimu. Alikuwa anasema nini kanisani? Anasema mimi nimetoka nimeenda kwa mabwana, sijaendangi ati kwa kazi, nadanganya naenda kwa makazi. Ya miaka yote mimi namdanganyanga tu naenda kazi. Namwambia si unakujanga Thika unanipata kama niko Thika. Na hii kazi naendanga saa zingine nalala huko hii, na nikibarua tu unaenda Friday, unaenda Thursday, Friday, Saturday unakuja. Na sasa nikuulize Naomi, wewe wakati huo unasema kwamba uko na bwana? Niko kwa ndoa full force. Yeah. Niko kwa ndoa kabisa, hata usioni hiyo vitu zote zinanifanyikia, na niko kwa ndoa. Na tunatandikana ile proper. But see ati you are fighting for your marriage. You are fighting against each other. Yeah. Na marriage. Tunapigania marriage. Si tunapigana marriage isimame na isimame. Ndio kwanza inakuwa wazi. Sasa sijui inakuanga ni nini. Hiyo ndio kitu sijuangi. Ni nini inakuanga hapa ati mna fight, ndio kitu hakuna kuongea. Huyo unajua mungeongea. Yes, mimi namwambia watu uongea. Hata sister yangu anamwambia sometimes vitu nyinyi mnaongea. Hata kuna siku alinipiga nimefura hivi macho, nikajifunika nikaenda Thika, nikaenda kuponea huko. So sister yangu alikuwa bila alikuja, akamwambia sasa kupigana hivi ndio alafu na shida ya plot. Wewe Mungu wangu. Mimi nimeaibishwa. Gani hiyo? So mkipigana hivi watu wanajaa huko nje. Si mnapigana ile mbaya, ile hata wewe unataka kuingia kwa nyumba, yani watu wasijue nini inaendelea. Unafunga milango. Yeye ndiye anafungua milango, anakusukuma huko nje, ndio sasa watu waone unapigwa. Sasa hebu nieleze, mmepigana kama leo. Siku inayofuata kama kesho, utaoperate aje kwa au neighbors, uende kazi, utakuwa namna gani? Niko najifungia tu kwa nyumba. Nitoke tu niende kazi, nikuje nijifungie kwa nyumba. Paka siku ile tena nitakuwa sawa. Kama ni ile mbaya, sio mbaya sana hiyo nitakaa. Lakini kama ni ile mbaya sana itabidi tuhame. Yeah. Mlikuwa mnahama after how miezi mingapi hivi? Kuna mahali tulikaa mwaka, ingine miezi, ingine mwaka hivyo. Zilikuwa zinaenda masiku mingi, ati miaka 2-3. Lakini haswa cha vita kilikuanga ni nini? Huyo mtu tu ni violent, alafu akutrust. Alafu hakukuwa anataka kama mimi niendelee. Unajua mimi sasa niko na watoto. Sasa mimi uzuri, mtoto wangu alichukuliwa na Wings to Fly. Akaenda, unajua hata amegraduate, akaenda university. Sasa university ndio hapo sasa hapo ndio sasa ndio sasa ilikuwa shida. Siwezi enda kazi, mtoto ako shule. Corona ndio ikakuja. Utalipaje nyumba ya mtoto sasa? Na yeye alikuwa sasa ameenda second year. Sister yangu ndio huyo. Sister yangu sasa tena kazi zake hizo haziwezi endelea. Nende alikuwa nisaidia kusomesha.
babake anakumpigia simu, aliniacha kwa alikuweka kwa line. Akatambia nalipa. Mko kwa line. Kwa mstasa unajua kwa university vile unaenda hapa ulipa hivi. Tuliwacha kwa line. Yeye alikuwa tumesema accommodation. Mimi nilipe school, sister yangu alikuwa amelipa school fees ya kwa accommodation. Hakulipa. Ni kuanza sasa kukopa. Tuko shule. Masaa ndio inaendekea, tulitokanga kwa shule saa 1. Saa 1 jioni because ya kuwekwa tu, kumbe mtu anakuweka na yuko alafu akakata kushika simu at last. Wakati mnaendelea mnapata hizi shida kwa ndoa, si at least mnaenda kanisani kwa sababu nyinyi ni watu wa kanisa, mjaribu kusuluhisha. Mbona hamko mnafanya hivyo? Sasa sisi nimekuambia Kingori at first, kanisani hawanitaki. Mtasolve na wapi? Wewe sinakwambia hata sister yangu ni vile alikuwa anaingizwa box na huyo mtu, hata sister yangu akwantaka akitukienda huko tunagombana tu hata na sister yangu. Yeah. Ile alikuwa hata brother yangu mwingine alikuwa anaishi hapa lakini alienda home. Brother yangu hakuwa hata ananiongelesha, hata nitaki kuniona. Kwani alikuwa anawapatia nini? Mimi sijui kuwaambia tu huyo mtu anaongea. Sinakwambia ni pastor. Akiongea unasema yes. Hadi anaturn familia yako against wewe. Yeah, aliturn my family for real. Hata hiyo kitu inaumanga sister yangu, si kuenda nini yake, na hiyo ndio kutoka huko babangu akakufa. Wichi kwake inamuuma paka saa hii mkubwa sasa huyu Wathika. Inamuuma hata sasa hiyo kitu juzi aliniambia. Hata hiyo kitu inaniumanga sana. Tuko tumekosana hata siku kuendanga, na hiyo siku ndio watu walikuwa naenda wote wanakutana na familia home. Tulitoka tuko na baba akaanza kugonjeka hiyo siku 1 week akakufa. So hiyo kitu inaumanga sister yangu paka saa hii, anasema sikujua. Kila mtu alikuwa Kingoni nakwambia ule mtu akikuongelesha hata saa hii akikuja hapa kuongeleshe. Nasema huyu mtu wewe ndio kichwa maji, wewe unakuanga na mdomo mingi. Mimi nilikuwa naambiwa tu hivyo. Watu kwa kanisa huwezi ongea na watu wa kanisa. Mapasta wakakataa. Alafu yeye alikuwa kwa pasta tu hivi na bamba tu bamba. Wazee wa mama mwingine wa kanisa tunaitanga mama director alikuwa ameshika huyo mama hivi. Mama wezi so wakafanya paka nikaacha kwenda church. Yeah. Sasa ndoa itasimama kweli? Haiwezi. Sasa itasimamaje na hakuna mtu anakusaidia hapo, wewe ndio mbaya. Hii miaka umekaa kwa ndoa miaka zaidi ya 10. Mbona ulikuwa unavumilia kupigwa ndoa ambayo unapigwa? Hata sijui na kuanga ni nini. Wewe ni nini kilikuwa kinakuambia? Najua acha nikae hapa leo na unajua utapigwa leo, utapigwa wiki ijayo hivyo. Ni nini? Nilikuwa nakaa hapo kwa hiyo ndoa. Nikivumilia nikisema pengine itakuja kuchange. But the more kumbe ndoa ukiona tu ndoa hiyo ni ndoa tu kwanza flag nini red flag ya kwanza ukiwa tu kwa ndoa ujue. Ukiona tu mwanaume akusikizi na mwezi sikizana, hiyo ujue tu hiyo ndoa hakuna penye itaenda. Mtu wa kupigana kwa ndoa. Mtu unamwambia kitu, mtu ulevi. Mtu anadanganya kanisa yeye ni mtu kanisa na huku anakunywa pombe kukunywa. Sasa ni mtu gani? Sasa hiyo ni ndoa gani? Hata kama ndasema yes nilikuwa navumilia, sijui ni nini hata ilikuwa inanifunga. Hata sasa ina regretting, ningesema ningetoka mapema sasa ningekuwa mbali. Una sasa hii kila kitu hakuna. Nilianza kwa hii nyumba na nini peke yake. Kabla tufike hapa. Una regret kwamba ulipoteza hiyo miaka yote na hope kwamba ata change. So familia yao na yako hakuna vile wangewakalisha chini? Familia yake ni wazuri sana. Unajuanga wale wazazi wazuri? In-laws. Yeah. Ya wazazi, hata brothers wake tunaongeanga hata paka saizi. Hata mamake tunaongea. But huyo tu careless ni huyo mtu. Alafu huyo mtu sasa unajua hata wamekosana na babake because of me. Waongeleshani vizuri. Babake alisema kama wewe mwanamke atakuja kwa hii boma, mimi na wewe hapana. So alafu ni mtu tu hata hizi mtu msua kusaidia. Hata hizi saidia wazazi wake, ni huku tu Nairobi pombe. Hata watoto wengine sio wanamsomeshanga na babake. Na wakati mnapigana, hii familia yenu ni zile tunaita blended. Yaani akona watoto na wako mko pamoja. Nafasi ya watoto iko wapi katika hizi vita zote? Kwa hao watoto wake, nilikuwa na watoto 3. Walikuwa wananipenda kwa wake. Kwa sababu yangu walitoka, lakini watoto wanapendana. Kama huyu kijana wake mkubwa wanapendana na msichana wangu sana. Wanapendana na kijana wangu sana. But watoto walikuwa wanapendana. Yeah.
But huyu mdogo ndio alikuwa, huyu sasa wa huyu ndio hakukuwa nataka kuweka hiyo bond. But hao watoto wote walikuwa wanapendana sana. Hata sasa hivi wanaongeleshananga. Hata mimi kijana mkubwa wake ananiongeleshanga. Vizuri sana, tukichapa story tuko tu sawa. Yeah. Sasa tupeleke mpaka ile siku uliamua imetosha. Nimetoka 20 kufurugana, tulianza kufurugana 2020 ile kidogo kidogo, hii maneno ya kwa corona. Ikakuja ikapoa 2021, ikakuja vizuri, akakuja Thika akaongea na sister yangu nikarudi. So kukuja kwa nyumba nikakaa January, February, March 2021. Mtu sasa ndio mimi tukapigana, nikaenda Thika nikarudi sasa. Mimi mwenyewe tu nikajirudisha. Unajua unaongea unasema ni tukapigana ni kama kitu cha kawaida. Na uliniambia haikuwa vita ya polepole. Vita yenye mtu akitoka hapo, hata mzee akuwa anaenda kazi. Anaenda kazi, anasema watu wamempiga kwa barabara asubuhi akikuja kazi. Kwa hivyo hata si mchache. Ilikuwa fight. Unajua na Kengori usicheke kwa sababu ilikuwa si vita mzuri. Unajua mtu ilikuwa inabidi ilikuwa inafika extend. Mtu anakuweka kwa pressure nyingine yenye hata unafika hapo. Ujakosa, ujafanya kitu, umetoka kazi, umechoka, umetoka kwa hustle. Na mimi mtoto wangu hata yuko kwa hiyo nyumba, hata utareact aje? Ayuko mwenye unalisha watoto wengine na yeye mwenyewe, but yeye anakureactia. Hao hata wewe utatoa hiyo pressure, si itakuwa juu. Yeah, alifanya karibu hata nikufe juu ya pressure. Mimi hata ingekuwa mpisha saa hii ingekuwa. Yeah. Kama ingekuwa mpisha au dozi wenye sasa niko nao saa hizi, mimi ningekuwa saa hii nimekufa, nilizikwa kitambo. Kitu nataka kuelewa ni ulikuwa umezoea na ukakubali kwamba hii ndoa ni ya kupigwa. Sikuwa nimezoea ndoa ya kupigwa. Kwa sababu kwetu sikuwa iona babangu na mamangu akipigana, but babangu ni ule alikuwa mkali. Ya mamangu tena kukua strict na kukua violent. Hiyo strict, babangu alikuwa ule wa strict. Hata sisi tulikuwa tunamuona hivi, mbio umekula kona. Huwezi enda na line zake. Taki kelela, taki amwezi cheka, amwezi. Unaona ile hizo ma principles, but alikuwa mtu mzuri sana. Sikuwa yona wakipigana na mamangu. Na mamangu hakukuwa anaishi kwa boma. Mamangu anaishi Nairobi, si yeye anaishi Kitale. Kitale akitoka hivyo, walikuwa wao na biashara. Hawakuwa wanaishi pamoja. But sikuona mamangu tu. Kuna siku moja vita ilikuwa kwa sababu alibatizwa mtoto bila babangu kujua. So hiyo niliona tu vita tulikuwa hapo, lakini watu wakakataza. Sisi walipigana kidogo tu, ile tu kurushania vitu. Bati kukua tile kupigana extend mpaka watu wanaumizana kama sisi. Sasa tulikuwa tumefika pahali ukaniambia mlipigana ukatorokea Thika ukarudi. Maana nikauliza hiyo swali. So sasa vile nilirudi nikakaa. So kukaa akakuja. So tukakorofishana na huyu mtoto mdogo. Hiyo ndio ilifanya nikatoka kwa nyumba, tukakorofishana. Sasa kuna karakini nini nilikuwa natafuta. Nikasema ilikuwa hapa juu kalamu. Ilikuwa kalamu karatasi nyingine ya church. Hiyo wimbo ya kuimba, kuna nyimbo za Waluya za kuimba. So si babangu alikuwa amepasi, nikachukua hizo vitu zake za Kiluya za kuimba. Nilikuwa napenda kuimba hizo mawimbo za Luyas. So nikaanza kuimba, nikaeka kitabu hapo. Kwenda nauliza huyo mtoto hiyo kitabu iko wapi? Na niliacha tu hapo nikaenda Thika nikarudi, mtoto ananiambia kuna. Mtoto akaenda kununua mandazi akaficha. Kaficha mandazi. Na nilikuwa nimeanza, kuna vitu nilikuwa nimeanza kutoa kwa nyumba. Nikificha. So alikuwa anaona vitu hakuna. Sasa akajua nataka kutoka. Sio alikuwa amenipiga nimeenda Thika nimerudi, mimi mwenyewe tu nimerudi. Hakuna mtu amenirudisha hata hajakuja. Kumbe yeye anachukua pesa hizi za NSSF. Anataka ati anadanganya, anataka sasa mtoto wake anataka kuenda university. Unajua kupeleka huyo mtoto alimalizia zote kwa ulevi. Akachukua karibu 1000, sijui 50 ama 60 huko. So sikujua hizo, mimi sikuwa sasa nilikuwa nimetoka kidogo. So hiyo kutoka nikaingia kwa nyumba, tukachukua kitabu hakuna, nikauliza mtoto akanini. Sasa akaniambia usiniulize. Akaanza mtoto akaanza kuchange. Kwanza day 1 nikaona akaanza kuchange. Hata sijui nini hakuna. Nini sasa kisha asubuhi ndio tukakorofishana na ako katoto. Huyo mtoto anaanza kunitusi, kuniongelea vibaya. Si mimi ile kutaka kumchapa.
sikumchapa, nilikuwa kumharas, sikuwa na wachapa. Mtoto akaanza kuniambia usiniambie, niambia mimi. Akaruka nje. Kuruka nje, kumbe kitu walikuwa wamepanga. Baba anasema mimi nataka kuiba vitu kwa nyumba. Na ameweka kijana yake alikuwa juu, ni kama pale chini na hapa juu ni mwisho wa barabara main. Kijana yake ako hapa anafanya kwa kazi ya mtu huyo, vitu za scrap, hizi za vitu second hand. Sasa kijana alikuwa anangojea tu hapo, vitu zikipita zitapita hapo. Na mimi nilikuwa na plan kweli kuchukua vitu, nilikuwa na plan. Hakuna kitu, waacha mtoto aanzishe vita. Nikapanga vitu hiyo kwa hiyo nyumba, nikapigia babake simu nikamwambia mtoto ananiambia hivi na hivi na hivi. Wewe unanisijui nini mtoto, sijui nini. Kijana yake akaenda, akatoka mbio akaenda kuita kijana yake mkubwa. Kijana yake wanataka kunini kwa nyumba. Hiyo ikaisha hivyo. Simi nikakaa tena. Kesho yake mzee akakuja amelewa. Nikamwambia pombe ndio unakunywa na hata school fees mtoto anatakana aende shule, school fees watoto wanashinda hapa juu school fees, unapata wapi guards za kukunywa pombe? Wacha sasa vita ianze. Vita ianze, kijana yake huyo paka akuja ingilie. Mimi nikaona kijana yake amekuja kuwatenganisha ama wanataka kunipiga wote. So nikaona hapa kijana atanipiga. Mimi nika cool down. Nikasema hii vita wacha tu nini. Akanipiga hata nilikuwa nimefura uso yote. Mimi nikakaa kwa hiyo nyumba day 1, day 2. Day 3 nikakaa tu. Day 4 tena msichana akaanza. Akaficha sijui akanunua breakfast wakaficha. Nikamwambia mimi ananuanga chakula hapa na fichanga. Ati babali tuambie sijui maneno yako sijui nini. Nikamwambia okay ni sawa, hata nilikuwa najipanga. Ulisema kuna pahali umesema kwamba ulikuwa unachukua vitu kwa nyumba unaficha, kwa nini? Sasa nilikuwa nataka kutoka. Nilikuwa nimefika mwisho wa nini. Na kwa sababu nyumba kwa sababu ni yangu, kulikuwa na masufuria hivi vitu wanaunda tuchama, nataka kutoka. Masufuria, manini. So nikakuja, nikaingia, nikaficha tu vitu, tu hotpot. So nikakuja, nikaficha kwa sistangu, nikaficha. Sasa huyo mtoto akaanza tena hiyo chaos. Hasa vita ikakuwa kijana yake. Wacha kijana yake wanitusi kwa plot. Mbwa, toka. Wewe ni mjinga sana. Toka hapa. Wewe sio mama yetu. Toka hapa. Si kuongea. Ile naongeanga. Ile nafanyanga nini. Nikamwambia tu ndio nikamwambia nauliza tu sasa Newton utaweza kunitusi? Vivian utaweza kunitusi wewe tu? Wewe mwenye nimeenda kukutoa nyumbani kama unakaa sijui aje unaweza kunitusi? Watoto walinitusi. Nililia. Nikapanga tu vitu zangu sasa vizuri. Mangu vitu tu kidogo, si kutoka ulikuwa umewekewa security hiyo kijana huwezi toka na vitu. Na vitu ni yako, sio yake. Hakuna kitu kwa hiyo nyumba hata inamuita baba ama mama. Hakuna. Sasa mimi nilikuwa na target nichukue gas hii meko, si ati gas kubwa meko. Na vitu kadhaa na vitu nilikuwa nimepeshanga kitambo. Na sasa kwa nyumba kulikuwa na nini? Kwa nyumba kulikuwa viti, kabati, TV, vitu yenye nilikuwa nataka ya maana. Mattress, kitanda, kila kitu takwambia kila vanished house. Mnaitanga hivyo. Meza, kila kitu ni yangu. Nilienda paka kwa chief kama tumeshakosana. Sasa nilichukua tu hii TV peke yake, kabati nilikuwa nalipia pesa, hata nililipa pesa kwa chifu ndio nenda nichukue hizo vitu. Kabati nikapata ameuza, kitanda deka ameuza, sikutaka yes but nilipata hizo vitu zote nyumba hakuna vitu. Viti hakuna, ile kiti ilikuwa yangu, hakuna aliuza. Na hiyo pesa ni ya kufanya kazi gani? Si ya kukunywa pombe, pasta. Mzee wa kanisa. Unasema ni ya kufanya nini? Ya pombe, yeye anapenda pombe. Pombe ndio kila kitu, maisha yake yote ni pombe. Vitu hizo anauzanga, hata alikuwa anaibanga vitu kwa nyumba akienda. Mimi utaweza pata umeweka machupa kwa nyumba ameuza, ameenda kunywa pombe. Pasi yangu alienda kuuza. Vitu mimi alikuwa anauzanga vitu zangu kwa nyumba zangu, sio ati zake. Anauza hata masufuria, kuna sufuria 3 nilipata kubwa hakuna, ameuza, amekunywa pombe. Na huyo ndio ulikuwa umetaka kutumia. Paka nimejenga nyumba kwao kabisa, nyumba 3 bedroom. Na hiyo 3 bedroom sio pesa kidogo. Na huku shagu kienda wewe ndio wanasema uko na pesa.
Watu walinikula kunikula. Mimi nilitumia pesa mingi sana. Investment zangu mingi zilienda huko. Ulikuwa una save wewe pesa zako? Si nilikuwa na save, lakini vitu chama toa mama ukipata unaenda utapata unafanya kitu. Okay. Yeah. Sasa umeenda kwa chief. Chief akatuauthorize, chief akasikiza. Nikamwambia mimi sitaki vitu, nimemwachia kila kitu kwa nyumba, lakini nataka kabati, nataka TV yangu na nataka TV. Vitu zingine vitanda siwezi chukua kwa sababu TV nilikuwa nasikia ameoa, sijui mwanamke mwingine amemweka. Unajua nilikaa 1 year, hiyo vitu ndio kwenda kutoa ilichukua karibu 1 year and a half. Kutoa tu vitu kwa nyumba yangu na ni zangu, hata nguo zangu. Anatembea tu na anahama na manguo zangu tu akizunguka, na yeye mtu akiendanga mahali anafukuzwa, anashindwa kulipa nyumba, anafukuzwa. Haizi lipa nyumba. Nilikuwa niulize, unajua kama alikuwa na mtu mwingine? Hata hakuwa na mtu mwingine. Yeye tu pesa zake ni pombe. Sijui kama alikuwa na mtu mwingine huko, kwa sababu nikitoka akaoa mwanamke mwingine Mjalondo, walikula na hiyo pesa. Huyo msichana akatoroka tena, akaona huyu mtu hana maisha, vile pesa ziliisha. Kaanza tena kuhangaika, anasema mimi nirudi. Nikamwambia mimi siwezi. Alikuwa anakutafuta urudi? Hata saa hii. Hadi saa hizi? Na unaweza rudi? Hapana. Najua mmekaa miaka mingi sana. Unaweza kuwa tempted useme wacha nirudi. Sasa King'ori, utarudi wapi? Nini unafanya? Mtu hata kama hata nini hana. Utarudi kwa mtu kwenda unaenda kufanya nini kwa yeye? Mtu haizi hata mtu sio mtu wa mavision. Mtu yeye anafikiria pombe. Haizi fikiria mjenge, mfanye nini, mnunue nini, hakuna. Sina kuambia kama nyumba kama hii ni yangu. Sasa ulipotoka ulienda wapi? Sasa nilienda. Sasa hiyo kukosana, nilikuwa na mizigo nikasafirisha kwa mtoto wangu, alikuwa na kanyumba hapo Wangige. Nikaenda nikarusha huko. Vile nilirusha huko, vitu tu kidogo yenye nilikuwa naficha tu vitu zote maana. Nadanganya hata hizi vitu, hata hizi viti 2. Hii na nyingine ziko hapa 2 ndio nilipelekanga huko. Nikasema msichana wangu anataka aende. Yaani ile nilikuwa nataka nikimove hata nikwenda kakitu. Kwa sababu hapa naona dalili hakuna kitu ndatoka nayo. Mimi sister yangu hata saa hii ndio juzi analia, hiyo kitu inamsumbua. Hata huyo mtu alinifanya paka nikanini. Bila niligonjeka ndio alijua kweli. Na yeye ndiye alinitibu hiyo sister yangu. Alinitibu na pesa mingi sana. Uliugua wapi? Si pressure, nilikuja nikapata ulcers, hiyo stress. Nikiwa job nikaanguka, au watu wakanipeleka hosi, walinisaidia sana watu. Nikakuwa kama mtu aoni, mtu ukiamuka unaanguka. Kwa sababu ya ndoa. Ilikuwa sababu ya ndoa. Hata hao wajuangi ati ilikuwa sababu ya ndoa, but ni kwa sababu ya ndoa. Pressure ndio inapanda inaenda paka unaenda abnormal. Juu yake tu mtu unajua penye uko tu atakuja, sijui atakuja tu na makels, amkuja ni na uko tu hapo. Naomi, unataka kusema hiyo ndoa ingekuweka kwa kaburi? Mimi nilikuwa naanguka tu nikiona kupu kama mtu naanguka kifafa. Na niko saa hiyo kazi nimejikaza na sitaki kuambia wadozi wangu. Ile nilianguka usiku, sasa nikaona kama nakufa, ndio walinikimbisha impishe hiyo usiku saa 8 usiku. Hiyo ndio walinitoa. Na nashukuru wadozi wangu walikuwa wazuri, wakanipeleka hiyo sana wakanitibu. Sasa wao wakanirifaa kwa sister yangu. So sister yangu ndiye alichukulia hapo. Alinitibu. Hiyo vitu H pylori ni mbaya sana. Hiyo yani kukua na stress, unajihold, kuna video naenda kutengeneza kwa tumbo inaweka kidonda fulani. Sasa hiyo ndio ingeniua tu na ni huyu mwanaume. Hata nikamwambia nikiwa tu dhika, sasa ile tujawachana sana, na mwambia niko dhika niko hospitali, lakini nimehama mimi kwa akili yangu nimetoka, but sikuwa nimemwambia nimetoka. Ndio nikuja nibebe vitu ndio hao watoto wanitusi. Tulisuku hata tumeachana, hata nikigonjeka hiyo ugonjwa tuko tumeachana. Tuko tumeachana. So kwa hivi sasa hali yako ya afya iko namna gani? Sasa niko sawa, nilitibiwa. Yaani ilikuwa tu stress ya ndoa. Sasa niko sawa, unaniona niko sawa. Si kwa hivi. Kuna mtu anapitia mambo ambayo wewe ulikuwa unapitia. Utamwambia nini? Kabla tuendelee. Ndio hata nilikuwa nasema ningekuwa na uwezo ningefungua YouTube channel yangu ya kufunza watu. Ukiona ndoa haiwaka, usiforce, don't force. Utatoka hapo kama umekufa, ama utatoka hapo kama everything umedrainiwa kila kitu. Sasa ona kama mimi sasa ndio nimeanza maisha.
Hii nyumba hata hii kiti ni ya mtoto wangu ya shule. Hii kabati juzi nimepewa na mama mwingine, walifanya chama wamenipea hii kabati. Rafiki yangu sana, Mungu tu ambariki. Vile tuliachana, nilienda kazi ya kuishi. Yaani unaishi pahali nafanya kazi? Yeah. Nikaenda hapo nikaishi. So ndio nikaona ai tena mtu mkubwa hivi kuishi kwa mtu nauna kwako, lazima tu mimi nikae na kwangu. So ndio nikakuja nikaanza nikanunua kitanda. Baada ya miezi tena 2, unajua mshahara sio ati ile utasema utafanya vitu kwa nyumba. So ni miaka kama 3 na nyumba hakuna kitu. Sasa uko na miaka 3 hapa? Yeah, 3 years. Kutoka Ngondoo ni 4 years. Yeah, lakini kutoka kuishi hapa ni 3 years. Inaenda 3 years, sijafika but inaenda 3 years. Yeah. Lakini kwa hivi sasa Naomi, uko na peace of mind, uko na amani ya kimawazo? Kabisa. I regret kwenda kuoleka kwa ndoa ya mtu. Alafu nimekuja kujua kuoleka kwa bwana wa mtu ni kama kasi. Sio kama kasi. Yaani hata kama ni mimi, wale watoto wanalia, mama analia, those things zinakukujia. So vitu zako haziendi sawa. Mimi nilikuwa napata kazi zinaisha tu. Hakuna kitu na invest. Pesa sishiki. Sasa hata ndezaona hata kama ninapata kamshahara kadogo kanya napata haka, but ndeza fanya kitu. Sasa certificate ya mtoto wangu ilikuwa mashule paka sasa hijatoka. Bado sijui nimebakisha 9K. Na ndio imeenda 6 years. 6 years. 5 years tu kijana wangu afanye university hiyo high school. Yeah. Oh, ya high school ndio imekwama. Ya high school imekwama. Huyu wa nini unajua alikuwa analipiwa na Equity, ana shida. Huyu alienda tu akiendanga. Sasa huyo kijana ako wapi? Ako Thika. Anafanya nini, kazi gani ama anafanya nini? Anasaidia sister yangu but ameingia kwa pole mama. Kwa mtoto ananisumbua. Pole mama. Mtoto ananisumbua. Nini kinaendelea? Hajaenda college. Sijui ameingia kwa nini. Sijui ameingia kwa sijui ni vitu gani wanakula. Mtoto anakaa sijui anakaaje. Hata ukimwona mimi hata nimekuwa na aibu sisemangi. Hata hajai rudi huko. Hata mwalimu alimwambia kuja aone certificate yake, hataki kuja. Mtoto amekaa sijui aje. Hata huwezi jua ni mtoto. Hata sio wangu. Sijui ni wa nani. Hata juzi nilimwambia nataka akufe. Kaburi za mamangu na babangu ni 2, niende nimzike hapo. Kwa nini? Mtoto sasa kama asikii. Alafu ni ule mtoto tena sijui yani ako na nini, ako na spirit gani. Ule mtoto akikuongelesha hapa utafikiri ni mtoto. Very humble, very nini, mkaribishaji munini, lakini yenye ananifanyia ni behind the scene. Anafanya nini? Mtoto haizi kunisikia. Mtoto ametoroka kwa boma kwa sister yangu, sasa anaishi kwingine. Mtoto sister yangu amemkaisha, sijui anatumia mavitu gani. Sikingoni nikikwambia ukimwona hivyo hata wewe mwenyewe utatoroka na ni mtoto wako. Ule mtoto paka juzi nilimwandikia message, hata niko na hapa kwa simu uangalie. Nilimwandikia nikamwambia ninafurahi nikiona umekufa niende nikuzike nyumbani kwa ile makaburi ziko 3, 2 nikuweka hapo katikati ya baba na mama. Mama, ndio ufike useme maneno kama hayo, kwa ni kijana na ako namna gani? Najua hautuelezi vizuri ni nini kinaendelea na yeye. Huyo mtoto ni kama ameingilia sijui hizi madawa. Nini? Hataki kukaa karibu na watu. Hataka hata graduation na sister yake hakukuja. But nilificha tu watu wasijue, hata huku nafichanga tu. Kwa sababu bila nakuanga mtu ule unaona tu natakia mtoto wa mtu mazuri na celebrate, wangu ndio huyo ametokomea. Niko na swali. Unaona kama yale yaliyompata yanaweza kuwa yametokana na ile ugomvi mlikuwa nao kila wakati katika hiyo ndoa? Yeah, itaweza kuwa ilichangia moja kwa sababu hata yeye aliingilia, kuna vita aliingilia, ile ilikuwa second fight, it was a bad fight. Hata mzee akahama akaendanga. Sasa mzende alihama kwa nyumba hiyo siku akaendanga. Tena mimi nikabembeleza yeye akarudi. Hiyo vita ilikuwa mimi, yeye, kijana wangu, mimi na yeye, watu 3. Yeah. Hata kijana wangu akamwambia toka. Alikuwa anataka kumpiga. Kwa hivyo vita vya wazazi vina affect watoto. So siwezi sema ni hiyo kwa sababu naonanga tena mtoto wa brother yangu wako tu tena. Huyo sasa hata ndio wasi. So hata sijui kama niyo ilichangia ama ni gani, mimi hata sijui.
Turudi kwa ndoa yako kidogo. Ulikuwa na hamu sana ya kuwa bibi ama ya kuwa kabisa kwa ndoa? Kabisa. Hakuna mwanamke kwa hii dunia anakosanga akuwe kwa ndoa. Kuna tu mama utaweza kaa mahali useme tu kae peke yake. Pengine unaona ndoa nyingine inawaka. Watu wanakaa vizuri, watoto wanakaa vizuri na babao na mamao. Wewe unaona kwako watu usikae na ndoa. King'ori. Ndoa yenyewe ndoa wanasemanga ndoa si ati nini. Mimi sasa ndio naona nasema hata mimi mtu akiniambianga sasa ati ataendaka kunioa. Mimi naambianga hapana. Siwezi taka kuolewa tena. Ndeza taka rafiki lakini sio bwana. Yeah. Okay. Hata naambianga unajua mimi naongeanga na mtoto wangu msichana freely. Namwambia mimi natafuta boyfriend. Msichana ananiambia ng'ang'ana na hali yako. Msichana anajua chenye nilipitia. Hiyo kugo. Unajua msichana alikuja hospitali akaona vile aliniona. Tena yeye ndiye alinibeba kutoka hika sasa job akanipeleka Thika. Yeye ndiye alinichukua. Nilikuwa natembea nikianguka. Yeye ndiye alikuwa amenishikilia hivi. Mtoto akushikilie paka Thika. Watoto hiyo trauma iko kwa watu. Alafu hiyo kitu tunaekanga kwa watoto. Kama Hilary Sayuki mwambie juzi nimwambie akasema umepata ile tu story tukua Thika. Mwambie Hilary nimepata mtu nataka. Naambia but sio ule. Unaona mtoto anakuambia hivyo. But sio ule. Wewe ni mtoto wako anakuambia sio ati jirani ama mtoto wako mwenye umezaa anakuambia hivyo. Hiyo miaka ni mingi. Hiyo miaka ni mingi. Sasa una kitu, ndenda wapi? Kwetu utaweza pewa nini? Lakini huwezi jenga, walio huwezi jenga kwa boma. Sasa ndapata wapi pesa ndio ninunue hata point moja. At least pa kujenga. Hata watoto wangu wanasemanga hata ungekuwa na kashamba, hao wataweza fanya hustle la nini. Sasa hata wanataka wajijenga kivyao. But ni too late sasa nitafanyaje? Mimi sasa karibu ni celebrate mwaka wangu 41 ama 42. Okay. December. This year? Yeah, this year. Tunaelekea December, so happy birthday in advance. Umelearn lesson gani kabla tumalizie? Chenye nilikuwa nataka nifunze, yani kuambia watu kama niliona juzi msichana mwingine ati anaingia kwa second wife. Na yeye ni msichana mdogo sana. Mimi ndaweza kuencourage wasichana wote wadogo wenye wanataka kuingia kwa second wife. Second wife is like a curse. Ni kama utalaniwa nao, yani wale bibi mkubwa ni kama atakula. Si ati kulani, ni kama tu kitu huyo mama ako kwake. Pengine kuna kitu anakosa anasema tu ningekuwa hivi, pengine ningekuwa hivi. Hizo vitu zinarudi kwa watoto wako. Ndio unaonanga King'ori, hata mimi naonanga kama huko kwetu Western, Kitale hivi. Watoto wa second wives. Hata kama watasoma, hawatakuwa 100% ati. Hebu watatueleza kwa comment section kama ni ukweli watu ni ukweli. Kama sio ukweli hao ndio watasema. Second wives, watoto wao huo wa nini? Na hata kama wataendelea kuna kitu. Kama sio generation kuna the next generation itakuja, itawasumbua. So usiaye sema tunaenda kwa ndoa, tunaenda kuharibu ndoa ya mtu, atuwe utaweni ndio wa kutosha. Mwanaume anakudanganya bibi yangu ni mbaya. Hakuna wabibi wabaya kwa hii dunia. Bibi wote wako equal. Wanaume wanasemanga ati bibi yangu ni mbaya ndio wewe uingie box. Ni kukudanganya na kudanganya. Yeye ndio ukiona hivi anataka kukunini hivyo ni kama huyu alinidanganyanga bibi yangu ni mbaya hata ajui nini mwanamke anakatu hapo. Hajui nini? Ajui yani usafi, mwanamke wangu sijui nini, ukienda nyumba sijui nakaje, ajui kutafuta yani mimi ndio mfanyia kila kitu. Na akasema ati hayuko nini kufanya kila siku, lakini sio mwanamke wa kureason, wa kuthink. Na unaingia sema na kweli ndio mwanamke ni mjinga. Mjinga wapi? Wewe ndio utakuwa hata mjinga kwa sababu umeenda kuenda hiyo ndoa ya huyo mtu. Sasa wewe wakati ulileta reasoning ya kwenda kujenga kwao. Huyu hakukuwa maijenga. Lakini sasa hiyo wakati alikuwa amepass nikienda kujenga. Wakati wewe umeleta hiyo reasoning ya kwenda hadi kujenga kwao, ilikuacha wapi? Kwa hospitali. Of course. Kigori akusicheke. Guys, usinikumbushe. Iliniacha kama nimekufa maiti. Nilifufuliwa tu na Mungu. Sasa hii ndio
gather hiyo reasoning. Sasa hizo reasoning mimi chenye kilifanya, kuna sikuwa najua stories za Tuko, but kuna mama nilimuona from Kakamega. Huyo mama Mungu ambariki, but nimesahau hizo clips zote nilikuwa but ile simu yangu haikuweka. Sasa vile nilibadilisha hii simu hiyo ikanini. Hiyo simu nilikuwa nimesave hizo ile vitu ziko za zile zilifanya nilikuwa nimezisave. Huyo mama mwenye alikuwa ameoleka kwa second wife akatoka. Akatoka na reason yake, kumbe kutoka ni kuwa second wife, umeenda kuharibu ndoa ya mtu analilia huko, vitu zako zitaenda mzuri. Huyo mama ametoka na sasa yako sawa kabisa. Na yeye mwenyewe ndiye alijitoa kwa ndoa, sasa bwana yake hata alijaribu aliambia baba bwana yake enough is enough. Huyo mama ndiye alinifungua. Hata mimi sasa pengine ningesema nimesharudi. Sasa ningekuwa pengine niko huko. Kwa sababu anakutafuta bado. Hata sasa tunaongeanga. Sasa ikinini anapiga simu. Ambia uko poa. Anakupigia akiwa mlevi ama? Ananipigianga akiwa soba. Akipiga akiwa mlevi siwezi shika. Hata yeye mwenyewe anajuanga hizi mimi, kwa sababu mimi ulevi tu kwa tunaendana na yeye. Hiyo ndio tulikuwa nafanya, tunapigana. Akilewa vita itakuwa kwa nyumba. Na nilijaribu kumfanya asikue mlevi. Hekengori nilicheza. Wazazi yake wakaingilia. But mimi nashukuru wazazi wake sana, wako wazazi wazuri. Walini understand. Hata vile sasa nilitoka, they understand. Huwa tunaongea. Very nice man. Nini ilikuwa inafanya akunywe hivyo? Mimi kuna siku aliniambia kama mimi babangu alikuwa amekunywanga, hata mimi kukunywa sio nini. So wezi joni kwa, lakini vijana naonanga hata brothers wake mwingine tena ni mlevi, mwingine ni mlevi. So pengine ni huko kwao. Lakini mtu kujiwekea tu. Tusidanganyenge ulevi. Vitu ni mtu unajiwekea tu. Uteze. Ni choices. Alright. Siku na watu wanakunywa huku nje mapombe na mnaona wako tu soba. Huyu hajasomesha watoto juu ya pombe. Atakunywa pombe za ngapi watoto wanatakana wasome. Alafu hata kitu ndio ninanitouch. Ilifanya hata nikatoka kwa ndoa sana. Mtoto wake alikuwa anatakana aende university. Akaenda akachukua pesa na danganya anapeleka mtoto university. Mtoto akaenda university mpaka sasa. Sasa kitu ikafanya mimi watoto wangu hata kama alienda na kusoma na Equity but alisaidika, but kuna mimi nimsaidia, lakini waka hajasoma. Kwa nini Kengori? Na mtu umeenda kuchukua paka pesa. Huyo ni mwanaume aina gani ndio unasema ati nirudi huko kufanya? Sawa. Pole sana Naomi kwa yale umepitia hiyo miaka yote kwa hiyo ndoa. Lakini at least umetoka na uhai. Na sasa afya yako imerejea, iko sawa. Kiafya niko sawa, lakini kitu napandanga sometimes ni pressure. Usifikirie but hiyo pressure na siku hizi na i-control na mama mingi. Naambianga msalamu kuja tuende hivi. Hivi alafu watoto, unajua watoto wa siku hizi na watoto wa sistangu ni hao majensi. Wanakuambia nani hebu kuja tunaenda mahali tunaongea tunaka. Sawa, tumalizie hapo. Asante sana Naomi kwa wakati wako na kutupea. Alafu bado sijamaliza. Alafu niko na shida ya sijui kama mtu ataweza jua nini. Mtu ataweza kuwa ana hii nini ya kusmell. Yangu iko chini sana. Sense of smell. Hiyo ndio inakusumbua kwa hivi sasa. Wamesikia. Sasa unaweza peana nambari yako ya simu wawasiliane na wewe. Kama uko willing ama uko huru kupeana nambari ya simu. Nambari yangu ya simu ni 07 22 952 858. Umeregister kama? Naomi Robai. Naomi Robai. Na hiyo ni ya kitambo? Sio kitambo sana, ni wetu tulinunua kwa safari kwa Okay, asante sana Naomi kwa kutupea story yako. Na fikiri pia wamesoma. Umejifunza mawili matatu kutokana na yale ambao umepitia na vile ulivyoweza kujikomboa katika huo katika hiyo ndoa. Tunakuombea ukue na mazuri. Pia useme wakati familia ya Tuko ilikutembelea, things opened up, yani maisha yalibadilika. Tunashukuru sana. Nashukuru. Hata mimi nilikuwa nimeogopa kukuja kwa Tuko. Kusema ati vile ndoa vile nilikuwa naogopa. Vile nilikuwa naogopa sana kaaje. Hivi tunajua watu, kuna watu huku kwa ground wako na mambo, lakini nile wanaogopa. But mimi vile niliwatch, nikaona ule mama alinikomboa kutoka kwa ndoa. Kuna tena mama mwingine niliona huyu wa cats.
Tena kuna mwingine wa mama tena mgani, kuna mwingine alikuwa anapigwa sana na ameinvest kwa mwanaume. Watu kama hao, kuna mama kama 6 hao ndio walifanya sasa ukatiwa nilipumua tu. So hii Tuko mimi ukinipata nikiwatch hizi vitu paka job sasa, tuko na wifi na download naweza shinda hapa usiku paka saa 8 nikikuja mimi ni watch hizo vitu, nikiwatch nimepata huku nimelia. So Tuko imenisaidia tu sana, ndio hiyo ndio ilifanya nikahili, hata hiyo ndoa sasa nikairelease, wacha iende, ikienda mimi ni build maisha yangu kama Mungu tu hata nisaidie nipate tu mahali mimi nijenge tu, kujenga hata ndeza jenga hata nyumba iko ya mabati but nipate tu mahali. I wish you the very best. Thank you. Yeah. Tuko family, that's the story of Naomi Robai. She is within the city. This is Kangemi. I hope you've learned a lesson or two from this conversation that we've had today. When it is too hot, jump out before it's too late. My name is Kingori Wangeshi, right here on Tuko. Until next time, thank you for watching.